Bro, una fagna? Huh? Una fagna? Mangis! Welcome, Mangis! Andiamo a cookies! Rusha poa bro, rusha poa bro, tumekuona bro. Hizi ni kuku zinafollow tu kwa utamu bro. Mimi nataka kulamba vidole wangu mbaya sana. Biryani, nakula kibiryani leo. Oh, chef Taize na tuma. Tamu. Taize tuma, triple T-squared. Ah. Makosha. Ah, ile utamu iko hapa nakwambia baby. Oh, baby. Oh. Ah la la, hiyo ni kuku ina So why you sitting over there, you got nothing to do. Wodobura. Niazi Wodi. Kofiti, bad. So how do you feel being part of Film Stylish, bro? Feel like God has just sent. God sent. God has just sent. Let's go Kofiti. Send Kofiti, Buddha. Money team. No pity. Hey, so Maji too. Maso a dance. Some people are so into a dance. Maso a dance, man. Maso a dance. Laugh from subscribe. Hello, bro. Welcome to the team. Let's check him as a member. Ini mara kwanza kijana na kunywa pombe inaitwa Corona. Ajawa. I'm going to go to the corona. Excellent. Kesho tuko wapi man? Bro. From 2 p.m. Valley King. You don't know. Methodist Resort nakwambia Valley King. The Dance Academy. We're gonna be there with my baby fat, my bunch, nakwambia. Mambo walala. I can't wait. Tuma manze, baby. Kesho wapi? Saa ngapi? Saa nane. Valley King. Sindio, sinaenda ku dance ama? Umejaribu? Is it Nula, bro? Hey, Mwesh, hey, you know, man. Budo wewe dread yako iko wapi? Dread yangu. Unajua mimi ni ras bila dread bro. Ni dread tu si ina bro.
Wana cheki wodo bura shadi pina dread hapo. Bana. You don't have to be dread to be rasta. You don't have to be dread. This is a dread lasting. Whatever your brother has touched, he's not spoiled. Amen. Ni kama sielewi. Wewe ukiwa form 1 na kazini yako akikuwa form 4 mukashikana mukadinya mwalimu. Mwalimu subject gani? Agriculture. Kalima. Bro.